Ukishamaliza mkataba wako wa milioni 2, zanakupa kadi yule jamaa. Ile kadi unakuja nayo ofisini. Gharama kubadilisha jina sasa. Shilingi 27,000 kwa pikipiki. Transfer fee. Alafu kuna gharama kubadilisha kadi ambayo ni shilingi 20,000. Shingapi hiyo? 47,000, si ndio? Alafu kuna gharama ya ushuru wa stamp 1% ya bei ya mauziano. Kwa hiyo milioni 2 1% yake shilingi 20,000. Si ndio? 20,000 ya transfer, 27,000 ya transfer fee, 20,000 ya stamp duty na 20,000 ya kadi. Almost shilingi 70,000 pikipiki na jina lako. Sawa? Kesi imeisha. Lakini pikipiki unalitumia na jina la mtu mwingine, kesho na kesho kutwa limetokea tatizo, umeingia nyavuni. Sawa jamani? Yaani tujitahidi kuishi kwa utaratibu wa sheria unavyotuelekeza. Vitu vingine vidogo vidogo tu. Leseni ulikuwa nayo? Ah, ulikuwa nayo. Shilingi 70,000. Miaka 5. Hamna usumbufu wote. Usumbufu utoke wapi brother? Wewe unatuletea kadi iliyokufa au unatuletea tu namba ya nani ya leseni? Unaangalia kwenye system inasomaje? Je, bado iko hai au ilishakufa? Kama iko hai, maana ni kwamba tunakutolea slip ya 70,000. Unalipia shilingi 70,000 na uchukue leseni yako. Miaka 5. Kuongeza daraja sio kazi ya TRA. Kuongeza daraja ni kazi ya Veiko. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe utaenda kwa Veiko baada ya kusoma lakini. Sawa, si umeongeza daraja? Unataka labda wewe ulikuwa na A na D. Unataka kuongeza C. Maana lazima ukasome upate cheti. Si ndio? Sasa utakachokifanya kama ulikuwa na A na D, unataka kuongeza C. Unalipia daraja shilingi 10,000. Ya lena na shilingi 3,000 ya test fee, shilingi 13,000. Ukishalipia unaenda kwa Veiko. Veiko anakuthibitisha jama una sifa ya kuwekewa hiyo si. Maana si ni abilia. Si ndio? Au kama unataka kuwekewa E, maana ni malori. Je, unaweza kuendesha lori? Unaweza ukapiga reverse hapa tu test, ndo kazi ya Veiko. Mshanisoma eh? Veiko akikuthibitisha kwamba una vigezo, anakuwekea hilo daraja kule kwake. Akikuwekea sisi huku tunaona. Mshanielewa eh? Sasa kutukishaona tunakutolea 70,000. 70,000 hiyo ukaenda kulipia inatoka na A na B na C yote ambayo ulikuwa nayo. Umetoa hapo guarantee miaka mingapi? 3 baada ya kuexpire. Eh. Nitaka labda kuongeza hata miaka 10 inawezekana. Kipindi ni miaka 5. 5. 5 tu. 5 unakufa una renew na miaka 5 unakufa una renew hivyo hivyo. Miaka 3 ni imeexpire kwa mfano leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 3. Ime expire leo leseni yako, si ndio? Unatakiwa usikae miaka 3 bila kuirenew. Ikikaa miaka 3 bila kuirenew inakufa kabisa. Unaanza upya. Kama vile mtu ambaye hajakuwa na leseni kwenye maisha yake. Umeelewa eh? Lakini ukirenew ndani ya ule kipindi madaraja yako yanarudi yale yale uliokuwa nao walipita tena. Sawa eh? Ehe wewe. Mfano brother, mimi leseni yangu ilipotea. Ile vile imeisha muda wake. Umeona? Sikukalili namba ya leseni. Wala nani? Kwa mfano hapo nikisema nifuatilie ni ya kulinyua au rahisi tu. Wewe unakuja unatutajia majina yako pale, majina yako 3 ambayo ulitengenezea leseni. Maana ni kwamba ile tini ilitengenezwa kwa majina 3. Tutaangalia tini, tutaangalia je, ile leseni bado iko hai? Au imeshakufa? Kama iko hai. Yake yenyewe imeshaisha. Ah, sisi ndo tutakwambia. Sisi ndo kwa system ndo itasema, sio wewe. Unataja yale majina. Unataja tu majina au tini, tunaiangalia. Tukishaiangalia tunatuambia bwana ile leseni bado iko hai au imeshakufa? Mshanielewa eh? Kama iko hai, tunakutolea slip 70,000, unalipia na uchukua leseni yako. Lakini kama ilishakufa, unaanza upya. Madaraja yako yote yaliyo kama unayataka yote 3. Maana utalipia 13,000 kwenye kila daraja. 13,000, 13,000, 13,000. Si ndio? 30 ngapi hiyo? 39, si ndio? Baada ya hapo nenda kwa Veiko na pitisha. Kisha pitisha unalipia 70,000. Leseni inatoka. Sawa? Shakwela. Ehe, mwingine? Jamani mmenipata concept, si ndio eh? Kwa hiyo pata baada tunashukuru. Vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukuletea rabsha na usikilize sema barabarani, utakuwa tu viepuke. Si ndio eh? Mambo ya kupindisha pindisha yanakuwa hayana tija sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo vitu vimerahisishwa na nini, kwa sababu mnafanya biashara ndio maisha yenu, haya mmeamua kuyafanya huko kwenye pikipiki, basi tafuta taratibu zile zinazotakiwa uzifuate, si ndio? Kwa majina naitwa Isaac Daniel Joseph, ni bodaboda sendi 10 za kupinda.
Kiukweli tumepata elimu kuhusu upatikanaji wa leseni, vile vile kuhusu leseni labda iliyopotea au iliyokaa muda mrefu ikiwa imeisha muda wake. Kwanza nimetambua kuwa leseni inapokuwa imekaa muda mrefu haifanyi kazi, kwa maana kwa imeexpire, inaweza ika expire kabisa na ikashindwa kurudi, kwa maana kwa inakuwa imekaa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo elimu nayo ni kwa sina, lakini nashukuru nimepata hiyo elimu kwamba leseni inapokuwa imeisha ndani ya muda wake, basi natakiwa ndani ya miaka mitatu, kabla ya miaka mitatu uende ukarenew ili kupunguza gharama. Vile vile kuendesha chombo cha moto bila leseni sio afya, kwa sababu unaweza kupata matatizo kama umegonga, umepata ajali, umesababisha ajali. Kwa hiyo leseni bado inakulinda. Pia upatikanaji wa kadi za pikipiki, kwa sababu wengi tuna pikipiki za mkataba. Baadhi ya matajiri ni kwamba ukimaliza mkataba kukupa na kukupa kadi ya pikipiki ambayo inasomeka jina lako inakuwa ni kazi, lakini kiongozi hapa ametupa jinsi ya kupata gharama za kupata kadi ambayo inasoma jina lako. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kumshukuru kiongozi aliyetuletea elimu hii. Ushauri wangu ni kwamba waende wakafanye transfer, kwa maana kubadilisha umiliki, ili pikipiki na yeye muhusika vio vina majina sawa, majina ya leseni na majina ya kadi ya pikipiki. Ushauri pia kuhusu leseni, vijana, hii kwanza tuchukue ni kama kazi, ni kama kazi zilivyo kazi zingine. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa, wale ambao hawana leseni twende tukakate leseni, kwa sababu sasa hivi wameongeza muda miaka mitano kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa. Kwa hiyo nashauri vijana wengi twende tukasome tupate leseni ambazo zinatuhalalisha kuendesha vyombo vya moto tunavyovitumia. TRA pamoja tunajenga taifa letu.